Yellow. Yellow. Dog. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Green. Green. Cat. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Red. Red. Rabbit. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Pink. Pink. Chicken. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai. Dami tuko sita. Dami tuko sita. Ai.